angaza tukone. Wagonjwa wameja, shuka waponye. Na giza limeja, angaza tukone. Wagonjwa wameja, shuka waponye. Wacha wajue kwamba upo, Baba upo. Wacha wajue kwamba upo, Baba upo. Una monitor. Vitu vinaanza kujirudia ya kikawaida. Ulifutwa kazi December. Ulipofutwa kazi December, ukaenda kwa kampuni nyingine. Ilipofika December, ukafanyaje? Ukafutwa kazi. Ndoa ya kwanza ilivunjika kwa mtu wa ngapi? Na kwenye miezi kama 7-8. Jamaa akaanza kukuangalia. Sijui kama nilioa mtu mzuri. Sijui kama nilikuwa kipofu. Sijui unaje. Akakufukuza. Umeenda kwa ya pili, the same issue inaanza kuhappen. Ujui ya kwamba kuna mtu anafanyaje? Anakufuata. Twende kwa age. Anafanyaje? Anakufuata. Sikuka tu. Anafuata ndoa yake. Huyu asanaza biashara. Anamfuata pole pole. Anamfuata. Unapoona kuna marafiki wengi, katikati hayo marafiki kuna nani? Kuna Yuda. Yesu alikuwa na wanafunzi 12 walikuwa kimfuata, lakini mmoja wa wale wanafunzi alikuwa ni monitoring spirit, alikuwa na monitor, alikuwa kwa mission. Mission yake ni kuhakikisha kwamba Yesu asiendelee. Endelea tu, usichoke, endelea tu. Alikuwa anafuata Yesu na alikuwa anashika pesa. Amen. Anafuata nani? Yesu. Lakini kazi yake anafanyaje? Ana monitor. Ana monitor. Siku ya leo Mungu akufichulie marafiki wanao kumonitor. Mungu akufichulie marafiki, watu walio na wewe, lakini wako kwa mission ya kukumaliza. Walio karibu na wewe wako na mission ya kukunyamazisha. Wanatembea na wewe, lakini mission yao ili wakumalize. Mungu awafichue, Mungu awafichue, Mungu awafichue. Simama sasa, ili wanikolea kwa juu. Sema Mungu wangu, wafichue, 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 kwa jina anaye ni monitor, anayepita ndoa yangu, anayepita kazi yangu. Yoyote anayekufuatilia, anafuata biashara, anafuata kazi yako. Ninatuma moto, ninatuma moto. Ninatuma moto, ninatuma moto. Aliyechukua mume wako, aliyechukua nafasi yako kazini, anayekufuatilia. Tegemeole tu tumelala, akili zetu zote ni kwako Bwana. Weupo, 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 wo. Tunakujua wewe upo Mungu. Unatowaka watu chini, unawaleta tu. Kumbuka huyu mama anayegonjwa hospitalini. Kumbuka familia hii inakungoja Bwana. Kanisa linakungoja, tuone mwangaza mpya. Wanamuziki tunakungoja, tuone mwangaza mpya. Weupo, weupo, ah, weupo, weupo, oh, oh. Na giza limeja, angaza tukone. Wagonjwa wameja, shuka waponye.